Naam, ni time nzuri sasa kwenda viwanjani. Tutazama kile kimejiri katika viwanja tofauti hapa nyumbani Tanzania na katika anga za kimataifa. Na huko yuko Sports Lady, wanamuita the Super Sports Lady, jezi number 9 mgongoni, anaitwa Ruti mwana wa Izuva. Ruti Izuva, karibu sana. Okay, asante sana D Jackson John kwa kunikaribisha siku ya leo katika michezo na Sport Lady Ruthi Izuva. Niko hapa kukuangazia kitaifa na kimataifa yale ambayo yameweza kujitokeza katika michezo. Na moja kwa moja nikianza na hili ni kwamba Paul Nonga ambaye ni mshambuliaji nambari 1 kabisa ndani ya kikosi cha Lipuli FC chenye maskani yake mkoa ni Iringa, anawapa tabu sana mabosi wake hao kwa sasa kumtafuta mbadala wake. Lakini pia Nonga aliweza kuzungumza na Tochi ya Jamii kuwa tayari amewajulisha viongozi wake kuanza kutafuta mbadala wake pale mkataba wake utakapomalizika Juni mosi 2020 kwa kuwa anahitaji changamoto mpya. Tochi ya Jamii ilimtafuta ofisa habari wa Lipuli FC Clement Sanga ili azungumze harakati za kumtafuta mbadala wa Nonga, ambapo aliweza kusema kwamba kwa ufupi sana kwa sasa yuko busy kushughulikia hayo mambo. Lakini pia Nonga ambaye anavaa kitambaa cha unahodha msimu huo mwaka 2019 hadi mwaka 2020 ametupia mabao 11 na kutoa pasi 4 za mabao, jambo linalowapasua Lipuli kumpata mbadala wake. Hatari kabisa hiyo. Lakini pia nikatazame taarifa nyingine hapa kitaifa, twende kutazama Simba na Yanga kunani hapa. Ni kwamba Bakari Mwamnyeto, beki anayepiga Coast Union, dili lake la kutua Simba limeingiliwa kati na wapinzani wa jadi Yanga ambao wanahitaji huduma yake. Beki huyo chipukizi alikuwa kwenye mpango wa muda mrefu sana na Simba iliyo chini ya kocha mkuu Sven Vandenbroek, ambaye anahitaji kuboresha kikosi chake hasa kwenye safu ya ulinzi ambayo inaonekana kuwa na ubuto hasa ilipokuja swala la kwenye michuano ya kimataifa. Habari zinaeleza kuwa tayari mabosi wa Yanga chini ya GSM wameingia kati na kuanza harakati za kuwania saini ya beki huyo ambaye ni miongoni mwa wazao wanaofanya vizuri kabisa katika soka. Lakini pia ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli aliweza kuzungumza kuwa mpango wa usajili kwa sasa hakuna, ila kilichopo ni kufuatilia wachezaji wazuri ili wakati wa usajili ukifika mambo yasiyo magumu, mambo yani bam bam. Lakini Mwamnyeto ameweza kuzungumza pia amekuwa akisikia habari kwamba anahitajika ndani ya klabu za Simba na Yanga, jambo analolisubiria kuona likitokea. Ndani ya ligi kuu Bara Coast Union ikiwa inacheza mechi 28, safu yao ya ulinzi imeruhusu kufungwa mabao 19 ambapo ina wastani wa kufungwa bao moja kila baada ya dakika 132. Kama ulikuwa ujui, nimekujuza kwa siku ya leo. Tukitoka hapo tukatazame pia tukiwa hapo hapo ni kwamba Pascal Wawa raia wa Ivory Coast amesema kuwa kwa sasa amekuwa akitumia muda mwingi sana katika upishi wa kujipikia vyakula anavyovipenda kila baada ya kumaliza mazoezi kutokana na kuwepo kwa ugonjwa wa COVID-19 unaosambazwa na virusi vya corona, watu kukaa karantini. Wao ameweza kutoa kauli hiyo kutokana na kitendo chake cha kuonyesha video zake katika mitandao ya kijamii akiwa anapika vyakula vyenye asili ya kwao kila baada ya kutoka mazoezini. Wao waliweza kuzungumza kuwa kwa sasa anatumia muda wake kufanya mazoezi binafsi na kuweza kujipikia. Nikimnukuu hapa kwa kile ambacho aliweza kukizungumza, aliweza kusema kwamba kiukweli napenda kupika na napenda kupika sana, ndio maana umeona hizo video nikiwa naandaa chakula changu ninachokipenda, na inakuwa inanipa urahisi wa kujua nini nataka kula. Unajua swala la kupika kwangu ni jambo la kawaida kwa sababu nimekuwa nikipenda kufanya hivyo, na kwa sasa nimekuwa nikifanya mazoezi halafu nageukia mapishi, hakuna kitu kingine cha kufanya kwa sababu ya corona ambayo imezuia kila kitu. Aliweza kuzungumza hivyo wao ambaye ni beki mwenye pasi moja ya bao kati ya mabao 63. Sasa wewe ukiwa karantini unapenda kufanya nini? Mimi na wewe sijui. Tukatazame kimataifa ni kwamba Borussia Dortmund imeripotiwa kuwa imeanza mazungumzo na mchezaji wao Jadon Sancho ili aongeze mkataba wake kuendelea kubaki klabuni hapo. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 20 amekuwa akipigiwa hesabu na timu nyingi sana ambazo zinashiriki ligi kuu England, lakini pia Manchester United na Chelsea ni miongoni mwa timu zinazotajwa kuwinda saini ya nyota huyo. Mkataba wake wa sasa umegeukia mwaka 2022, hivyo mabosi wa Dortmund wanataka umuongezee mkataba mwaka mmoja ili adumu klabuni hapo mpaka 2023 huku wakiongeza na dau la malipo kwake. Na nikiripoti kutoka viwanjani, waweza kuniita the Super Sports Lady number 9 mgongoni, Ruthi Izuva. Wanamuita the Super Sports Lady Ruthi Izuva, jezi number 9 mgongoni bana. Asante sana, leo umefanya mambo kweli kweli, nimekubali ulikuwa dimbani kweli kweli, sijajua huko liko kumevaa vipi na matokeo haya Ruthi Izuva.